Wagombea watano wa vyama vya upinzani waliojitokeza kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekiri kushindwa katika uchaguzi huo na kumpongeza Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu wa Chama cha Mapinduzi kuchaguliwa kuwa spika wa Bunge la 13 katika kikao cha kwanza cha Bunge kilichoanza leo Novemba 11 mwaka 2025 jijini Dodoma. Wakizungumza baada ya kutangazwa kwa spika huyo mpya ambaye amepata ushindi wa kishindo wa kura 378, wagombea hao watano wa vyama vya upinzani wamesema wameridhishwa na mchakato mzima wa uchaguzi huo. Lakini pia namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ametuheshimisha wanawake, tumekuwa na nguvu na kuona kwamba tunaweza. Lakini pia ninasema kwamba mchakato huu wa uchaguzi wa spika wa bunge umekuwa huru na haki, kwa maana sisi wenyewe tumeshuhudia matokeo haya. Siku zote kuna msemo unaosema kwamba asiyekubali kushindwa yule si mshindani. Hivyo tunaamini kwamba huu mchakato umekuwa ni huru na haki na amepata kura nyingi yule anayestahili na ameteuliwa kuwa rasmi spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mchakato mzima huu wa uspika wa bunge umeenda vizuri sana, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nilienda kushuhudia mule ndani jinsi mchakato ulivyokuwa unaenda. Ulikuwa ni wa wazi, wa haki na wa usawa. Kwa hiyo napenda kumpongeza Mheshimiwa Zungu kwa kupata kura nyingi kwa kishindo. Alistahili na anastahili, na nimtakie majukumu mema katika uendeshaji, katika utekelezaji na kulisimamia bunge kwa ujumla kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu, lakini pia kumsapoti mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika uwajibikaji wake katika mambo yake, lakini pia katika shughuli nzima za maendeleo ya nchi yetu. Ya mchakato wake, kwa sababu tunaanzia Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio tunapopeleka majina, kule ndio tunakofanya usaili, na mwisho wa siku vigezo vilitimia, vimeletwa hapa bungeni, na kwao hii taasisi ya bunge imetoa ushirikiano mkubwa. Kila kitu kilikuwa haki sawa, mizania ilikuwa sawa, dakika tulizopewa sawa, wabunge walotusikiliza sawa na walotupigia kula sawa. Lakini kivyo vyote vile lazima mmoja ndio awe mshindi. Lakini ushindi huo ni ushindi wa wote, kwa sababu wote tulikuwa tuna nia njema ya kuongoza taasisi ya bunge. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Zungu aliyopata kwanza akastahili, kwa sababu yeye alikuwa naibu, lakini tena kaja kugombea tena kuwa uspika. Kwa hiyo ilikuwa wepesi kuaminika zaidi kuliko sisi watu wengine. Niseme tena, uchaguzi haukuwa utu. Tulikuwa na uchaguzi Oktoba 29, lakini kwa bahati nzuri na mimi nilikuwa mgombea ubunge wa jimbo la Mbagala. Uchaguzi ulienda vizuri sana. Mimi uaga ninasemaga slogan yangu kwamba kila mtu ana haki ya kufanya kile ambacho anastahili kufanya. Mwenye anayetaka kufanya ana haki, na asiyetaka kufanya ana haki. Anayetaka kushiriki kwa jambo fulani ana haki, na asiyetaka kushiriki kwenye jambo fulani ana haki. Lakini tuelewe kwamba hakuna haki yoyote ambayo unaweza kuitafuta kwa kuvuruga haki ya mtu mwingine. Yaani hakikisha kwamba wewe wakati unadai haki yako au unatafuta haki yako, hakikisha na haki ya mtu mwingine inabaki kuwa salama. Hata hivyo, wagombea hao wa vyama vya upinzani ambao baadhi yao ni viongozi wa vyama hivyo wamewapongeza Watanzania kwa kufanya uchaguzi mkuu ambao umewezesha mgombea wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan kuibuka mshindi katika kinyang'anyiro hicho, na kusema sasa uchaguzi umekwisha na ni wajibu wa kila Mtanzania kumpa ushirikiano Rais Samia, na kwamba wasikubali kutoa nafasi kwa watu wasioitakia mema nchi yao. Na hali iliyojitokeza baada ya uchaguzi si jambo zuri ambalo linatakiwa tusilirudie, kwa maana ya wananchi tuishi katika hali ya utulivu, lakini na yale makundi ambayo yanatufanya kupoteza amani yetu basi tusiape nafasi. Nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani, umoja na utulivu, na tumerithi kutoka kwa wazee wetu, baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na Mheshimiwa Abedi Amani Karume. Waliweka misingi hii.
na kuifanya Tanzania kuwa ni sehemu ya kisiwa cha amani. Kwa hiyo ili tuendelee kuishi vizuri, tunapaswa kabisa kujitambua na kuona kwamba sisi ni kimbilio la nchi zingine. Hatujazoea kuona Tanzania ikiwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo wale wote ambao wanaweka mawazo ya namna hiyo, na hasa katika mabunge mengine tumeshuhudia viti vinavunjwa na watu wanakabana mashati, lakini kwa Tanzania ni sehemu ambayo wao wenyewe watakuja kujifunza na kuona kwamba ni nchi ya amani, ni nchi ya kidemokrasia, na tunaidhihirishia dunia kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia kwa kufanya uchaguzi huru na wa haki. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Suluhu Hassan, daktari huyu, kwa kuchaguliwa na Watanzania kumwamini tena ili aweze kutuongoza kwa miaka 5 ijayo. Katika kila jambo huwa alikosi changamoto. Changamoto zilizojitokeza katika uchaguzi ni sehemu ya uongozi mahali popote duniani. Binafsi namuombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie hekima na busara za kuiongoza nchi yetu zaidi. Mimi binafsi ni mtu ambaye namkubali sana rais wetu kutokana na mambo ambayo ameyafanya. Amefanya mambo makubwa ambayo siwezi kuyataja yote nikayamaliza, lakini ni kiongozi ambaye ameonyesha nia ya dhati ya kuwatoa Watanzania sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hususan katika swala zima la kuiletea nchi yetu maendeleo. Kwa hiyo nimpongeze na nimuombee dua. Hizi ni changamoto za kiongozi ambazo zisimkatishe tamaa, bali zimuimarishe zaidi. Na sisi wa Tanzania, sisi wapenzi wake, sisi tunaomuunga mkono, tuko nyuma yake. Tutahakikisha kwa namna yoyote, kwa dua, kwa namna yoyote ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, tumlinde ili aweze kutuongoza kuyaendea malengo ambayo tunayakusudia, kuiendea dira ya 2025-2050. Kwa upande wake, mmoja ya wananchi walioshuhudia uchaguzi huo ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM wa kata ya Nyamatare, Musoma mjini, Bwana Joel Ndege amepongeza uchaguzi huo. Uchaguzi wa spika, uchaguzi kwa kweli umefanyika kwa wazi na umefanyika kwa uhuru mkubwa. Nimeona wagombea wa vyama vya upinzani wamewapa nafasi, wamejieleza, lakini pia na wa CCM wamejieleza, wabunge wakachagua kiongozi wanayemtaka. Mimi nashukuru uchaguzi umekwenda vizuri kwa kweli. Lakini hivi karibuni imetoka katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani. Nini maoni yako? Maoni yangu ni kwamba uchaguzi umekwisha. Sasa hivi natakiwa Watanzania wote tuungane, tushiriki, tufanye kazi na tuendelee na muungano wetu kama kawaida, kwa sababu uchaguzi umekwisha kuisha, rais amekwisha patikana na leo ndio wabunge wanaapa. Mimi ninachowasihi wa Tanzania ni tufanye kazi na tutoe ushirikiano kwa serikali, tusiingize mambo yasiyofaa tukaiharibu nchi yetu. Nchi yetu ni nchi ya amani, imezoeleka ni nchi ya amani na tunasifika duniani kote kwa sababu ya amani. Akizungumza baada ya kuchaguliwa kuwa spika wa bunge hilo, Mheshimiwa Azan Zungu amesema kuwa na bunge moja litoa fursa sawa kwa waheshimiwa wabunge wote, na kwamba ofisi ya spika itakuwa wazi kwa kila mbunge kwa ushauri mbalimbali. Aidha, niwashukuru watangulizi wangu katika nafasi hii ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, ambaye amekuwa kiongozi wangu akiwa spika na mimi nikiwa naibu spika katika bunge la 12 kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2025. Mheshimiwa Dr. Tulia aliniamini na kunishirikisha katika masuala mbalimbali, na nilitii maelekezo yake yote ili kuhakikisha bunge letu linatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizopo. Nakushukuru sana Dr. Tulia kwa mchango wako, kwa na mafunzo na elimu ulionipa. Kwa muktadha huo, ninawaahidi viongozi watakaochaguliwa kuwa wasaidizi wangu, naibu spika na baadaye wenye viti wa bunge, kwamba tutashirikiana kuliongoza bunge hili la 13 kwa kutoa maamuzi ya haki, kuzingatia uadilifu na kutokuwa na upendeleo wowote, kwa kuongoza kwa katiba, sheria za nchi na kanuni za kudumu za bunge kwa vyama vyote.
GMTV, Dodoma.